Karibuni tena kwenye channel yetu ya upishi. This is Cook with Tamy and my name is Tamy Mohamed. Leo tutajifunza njia rahisi ya kupika pilau na maandalizi ni kama yafuatayo. Kando tutakuwa na vitunguu maji piece 4 kubwa, tutakuwa na kitunguu saumu kijiko kimoja, tutakuwa na dawa ya pilau vijiko 2 vikubwa, tutakuwa na pilipili hoho 2 kubwa, tutakuwa na viazi 4 vilivyooshwa na kukatwa kwa usafi, tutakuwa na nyama iliyochemshwa na tangawizi na maji yake tukayaweka kando kwa kuyatumia baadaye. Tutakuwa na tomato paste ama tomato za kubondwa, tutatumia vijiko 2, tutakuwa na mafuta ya uto kikombe kimoja na mchele vikombe 4. Katika sufuria kubwa weka uto wako kikombe kimoja na uweke vitunguu maji vile vipate kuchemka hadi kuiva. Vitunguu ni kama unavyoona vimekarangizika na kuiva. Tuviwache hadi viendelee kukua rangi ya golden brown kama kawaida yetu, tupate aroma nzuri ya vitunguu. Kama unavyoona vitunguu vyetu vipo tayari, rangi yake imeshageuka. Tutaweka kitunguu saumu kijiko kile kimoja na tuchanganye ili tupate aroma yake. Kisha tutaweka pilipili hoho 2 zile tulizozikatakata vizuri, alafu tuweke viazi tulivyoviosha na kuviweka kando. Unaweza kutumia greens za aina yoyote zile unazopenda, unaweza kutumia karoti na vinginevyo pia. Tutachanganya mixture ile ipate kushikana vizuri. Kisha tutaweka dawa yetu ya pilau vijiko 2. Unaweza kutumia dawa ya pilau ya kusagwa ama iliyo nzima, vile unavyopenda na unavyoona ni bora zaidi. Leo nimetumia dawa pilau ya kusagwa. Kisha tutaweka nyama yetu bila maji. Tunaweka nyama ilivyo kavu ili ipate kuchanganyikana na hizo ingredients zingine. Kisha tutaweka tomato paste vijiko 2 na kuchanganya mixture yetu hadi iwe pamoja. Kisha tutaweka maji yale tuliyokuwa tumeyatenga kando. Maji haya tulikuwa tumeyachemshia nayo nyama na tukaweka chumvi ya ndani kabisa. Tutaweka vikombe 5 vya maji yale. Kama haukutenga maji yako kando, unaweza kutumia maji ya kawaida vikombe 5. Weka kijiko 1.5 cha chumvi kwenye mchanganyiko wako. Sijatumia chumvi kwa sababu nimechemsha nyama yangu na chumvi ya kutosha. Uachia mchanganyiko ule uchemke. Tutafuatia na kuweka mchele wetu kwenye mchanganyiko ule baada ya maji kuchemka. Changanya pamoja vizuri na mchanganyiko ule, alafu ufinike kwa dakika 5. Baada ya dakika 5, angalia mchele wako, koroga kiasi. Na kama unavyoona mchele wetu uko karibu na kukaukiana maji. Tutaendelea kukoroga ili usipate kushikana chini. Kama unavyoona mchele wetu uko karibu na kuiva, umekaukiana na maji.
Utafinika mchele wako, uweke moto wa chini kabisa kama unatumia gas, ama kama unatumia makaa utafinika uweke moto wa makaa juu na ubakishe kidogo chini, ama uweke kwa oven kwa dakika 10 ama 15. Baada ya dakika 10 wali wetu umeshaiva tayari kwa kupakuliwa. Asanteni kwa kujumuika nami hadi mwisho wa video yetu. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Hadi siku nyingine tena. Enjoy!